imeshinda, shinda ma, wewe Yesu nawe. Wanadamu wote, wanadamu wote wameshinda. Wewe Yesu unaweza. Dunia nzima imeshinda, shinda. Wewe Yesu unaweza. Wanadamu wote, wanadamu wote wameshinda. Dunia nzima, dunia nzima.
upande unipungie mkono hewani. Haleluya. Haleluya. Kwa jinsi hii tumewapenda na tukaja mara ya tatu. Siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulikuwa hapa Friday. Tukawa hapa jana. Tukaona Bwana akikomboa na akiweka watu huru na watu wakiendelea kubarikiwa. Hivyo hivyo tumetembea hii siku ya Jumapili ili Bwana aendelee kufanya kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema kwamba yeye ndiye yule aliyekuwa jana, leo na hata milele. Amen. Na vile mhubiri amekuwa akisema kwamba Bwana anakusudia kutafuta nafasi akubariki, abariki familia yako, abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na leo, sema leo. Leo. Sema leo. Leo. Kutakuwa na moto. Leo. Amen. Amen. Ambia mtu moto. Moto. Haleluya. Wale ambao wanawacha wanafanya wanapenda football wanajua grand final. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama ni kusifu tunasifu Auja waiona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwanzako utaona kitu auja waiona. Hata neno ya leo auja waisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hivyo tunataka tuende tuabudu na tusifu. Amen. Amen. Na nataka nikaribishe apostle ambaye ndiye ametukaribisha huku. Mtumishi wa Bwana. Aombe alafu tuanze. Pigia Bwana makofi ya apostle anapokuja. Che. Makofi ya apostle. Karibu apostle Wycliffe. Amen. Kama unaniona nipungie mkono sema haleluya. Kama unaniona punga mkono sema nimependwa. Kama unaamini hiyo maneno sema haleluya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Niangalilie jirani yako yule unaona unaamini. Yule jirani unaona unaamini niangalilie yeye. Muulize, are you ready for more? Angalia yo mwingine. Muulize, are you ready for more? Kama amesema yes, pigia Yesu shangwe na vigelege. Amen. Amen. Nawapenda gitaru, nawapenda. Marafiki wa kutoka mbali na karibu, tunawapenda. Gitaru has been marked by God to be the epicenter of a global revival of the gospel. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Gitaru has been marked of God. And therefore, in the name of Jesus, we come to trigger the next wave of revival. Amen. Both to the individuals and to the church. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, be ready for more. Be ready for more. Be ready for more. Be ready for more. I came to ignite the upper room experience. Hallelujah. Hallelujah. And therefore, if you are with me and you believe it, allow me to request that you pray. And then we get going. Praise and worship. Promise me you are taking me to cloud nine. Yes. Amen. Amen. Do you love them? Yes. Do you love them? Yes. Do you love these gentlemen? Yes. Let us tell them, take us cloud nine. Cloud nine, we wait. Hallelujah. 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 Cloud nine, we wait. Amen. Amen. To glory of God. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. I pray for an open heaven now. Naomba mbingu zikafunguke sasa. I pray in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. That heaven will release the upper room fire. Kwamba mbingu itaachilia nguvu za chumba cha juu. And I declare in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Under the open heavens now. Katika mbingu zilizofunguka sasa. There is a flame for everybody. Utakuwa na moto kila mtu. There is a flame for everybody. Utakuwa na miale kila mtu. And I pray in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May every head receive their flame now. Wacha kila mtu apokee moto wake sasa. May every head receive a flame now. Kila mtu apokee moto wake. In the mighty name of Jesus.
Jesus. And as we go to offer a sacrifice of praise, as we go to offer a sacrifice of praise, as we go to offer a sacrifice of worship, Father, release the Shekinah presence. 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 I declare this place ready for you, Lord. Everybody lift up your hands now. Everybody lift up your hands now. Father, I pray in the name of Jesus. As we lift our hands to you, you will release the Shekinah glory. You will release the Shekinah glory. As we praise you now, may the fire from heaven come. As we worship you now, may the fire from heaven come and consume our sacrifice. In the mighty name of Jesus, I declare a flame locating every child now. I declare a flame locating every mother now. I declare a flame locating every man now. I declare a flame locating every businessman now. I declare a flame locating every businesswoman now. I declare a flame locating the Gen Z. And the Father, as we worship today, we will be under the ignition of the Holy Ghost. Father, I declare it is ready now. The altar is ready now. The altar is ready now. The vessels of clay are ready to be used. The mere vessels of clay are ready to be used. Complete your glory now. Release your glory now. And as we praise Jehovah, as we worship Jehovah, may every burden go. May every chains fall. May every sickness go. May every yoke of the enemy fall. I hear falling shackles now. I hear falling burdens now. I hear falling captivities now. I hear falling abosiki talebakande. In the mighty name of Jesus, praise and worship the Lord is ready for you. Riba seke talebakanta. Father, we thank you and we worship you. Yes. As we open up the meeting now, yes, I declare it is indeed the epitome of the Gitaru revival. Yes, Lord. Of the Gitaru freedom. Yes. Of the Gitaru salvation. And Gitaru marked of God will never be the same again. The businesses will never be the same again. The people will never be the same again. I declare a generation of worshipers being born now. A generation of fearers of God being born now. A generation of fearers of God being born now. Businesses that honor God. Children that honor God. Reba kanta lebabo. So be it, Jehovah, upon this city now, as the tongue of the Lord has declared, in the name of Jesus. If you believe in somebody, clap to God and say amen. Amen. If you believe in somebody with an affirmation, say amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, inua tu mikono yako mbele za Bwana, we want to worship the Lord. Tunamwambia Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, heshima ni zako, tuko hapa kukuabudu na kuinua jina lako. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme.